Mimi mwaka wa 2014 nilienda Ulaya kuwaletea pesa ya kujenga isoko. Mulikuwa mumenipatia kazi ya kuwa senator. Nikaenda nikawaletea 400 million kutoka Ulaya. Wakati nililete, tukasema hii soko ya hapa ijengwe. Soko haikujengwa. Kulianza mvurutano, ikaanza siasa, malumbano kati ya governor aliyekuwa na MP, wakakaka, soko ikachomwa, mzungu akasikia, akaitisha pesa yake. Watu wamekaa kutoka 2014, soko zingine zilijengwa Juja, ile pesa nililete, wakajenga Roiro, wakajenga Kikuyu, wakajenga kule upande wa Kihara, na wakajenga mpaka Limuru. Hao watu wote pesa ilikuja pamoja, wale watu walikosa soko peke yake, ni hapa Makongeni, shauri ya mvurutano na siasa mbaya. Sasa, tena, raisi wetu sasa, wakati mimi nilimpelekea mapendekezo, wakati mumenipa kazi ya governor, tuliulizana ni soko ni wapi, tukahesabu soko zote. Moja zile tulihesabu saba ni ya Makongeni. Sasa tumepatiwa tena 400 million. Niwaulize jameni, nyinyi mnataka tena tulete siasa ya soko ikose kujengwa ama soko ijengwe? Ndio mimi mnasikia nikisema mambo ya siasa ya siasa yenye haina mwelekeo. Mimi sina haja na siasa aina hiyo. Hii soko tunataka ijengwe, mwenye kuuza ndani ya hiyo soko ni yule mama maskini. Ama namna gani jameni? Na wale vijana wanasukuma hapo mizigo ikikuja. Na wale vijana wa bodaboda wako hapo nje, hao ndio wanasafirisha watu. Hao ndio wanafaidika na soko, sio viongozi.